kama hawa wanasikia wako na umaarufu, wangoje, waonane na wewe, mwaka wa 2027. Lakini kwa wakati huu, kiongozi wa Kenya ni mmoja, anaitwa nani? Anaitwa nani? Hawa wajamaa, wamezoea kuja kwa serikali kupitia juu ya fujo. Mwaka wa 1982, walileta fujo, wakapindua serikali ya Moi. 1997, wakaleta fujo, Moi akaleta hao kwa serikali. 2007, wakauzia Kibaki uoga, wakaingia kwa serikali. 2017, wakauzia Uhuru uoga, na kwa sababu ni mtoto ya sera, akanunua. Sasa wajue, huyu rais wetu ni chuma ya zamani. Ni chuma ya zamani, si chuma ya zamani. Na mimi niko hapo, nikae hapo. Sasa mimi sina kazi ingine, rais aendelee na mambo ya uchumi, na mimi nimeweka mitego kila pahali. Wakijaribu kuja, mimi na deal na hawa. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Harambee!